Sasa unaona hii dunia na imebadilika waje nikwambie. Eh, hii mwaka na imebadilika sana. Hii si kama maisha kitambo. Hii imebadilika. Eh? Wana vipi nyenye inafanana? Maida ni mnyaje? Sasa sana. Eh, muko? Na huko tumepoa poa hapa. Mimi napenda kwa kaka barabara, nini mbaya? Ah, si tunakaa kwa kuona tukajua hapa hivi wewe. Sasa? Eh. Ndaka niulize nini? Nini mliona jua mbele yangu? Eh, zili liona jua mbele yangu. Liona kweli jua mbele. Si ni wakubwa. Sasa. Hii jua vile na wakanga hivi. Eh. Inatumia sola ama stima? Ah, jua vinyi nake? Hii inatumia sola. Hey! Jua inatumia stima bwana. Inatumia stima. Wewe naje ni mtu mwingine mjinga. Hapana mimi mimi akili asemi ni mwanamke. Mimi ni wanawake. Hii jua? Mimi nimekuja kuuliza nini? Na nitaka nitoke hapa na jibu. Na mwenye nijibu. Inatumia stima bwana. Stima? Na ananipanga token. Allah. Si tujui lakini sisi tunaye vinyi inatumia stima. Ina hata kubwa na mjui mambo ya dunia. Toka hapo ende hata kwenda. Ah, wewe ona? Hiyo tena sibizi wanakaa sawa lichoro hapo. Hai! Unajua mshoga hiki bwana.